Let me call him. Nipigie bwana yangu simu. Ah, kwa nini na yeye shiki simu? Nampigie simu na shiki. Hello babe. Poa sana uko aje? Niko poa babe, nimekumiss. Babe, unakumbuka nini leo? Ati leo kuna birthday yangu babe. Ati leo ni birthday yako? Hata siko najua. Aye, acha nikununulie gift kwanza nakuja sasa hivi tu lazima. Ah, sawa sawa. Aye, sawa sawa. Okay, wewe. Bale unajua ni birthday si tatu wangu. Aye, aye, aye bana. Na iko rata ni bana. Ah, kwanza hebu niambie nini kizuri cha kununulia si tatu. Ah, inawezekana bana. Ani mnunulia ni ka gift kanani? Ah, ndio nunulia keki pale. Keki. Keki. Ai keki. Ah, keki hata kata wewe. Hapana, siwezi nunulia keki. Ama nunulia. Enda nunulia leo. Hapa na lolipo bado haisikubali. Ama ninunulie vitu za quarantine. Eh, mambo ya COVID 19. Ah, hapo hapo. Sasa hiyo wewe ni idea nzuri. Wewe utatengeneza hii mlango. Sasa mimi na hii koti tutavalia. Eh, hii enda hivi. Ah, njana kwa sawa. Njana kwa sawa huyu. Eh, sawa. Eh, sikai sana. Sawa. Sasa mimi. Hey, sasa acha. Sasa acha niongoje. Sita atakuja sasa acha kwanza nikuwe nikiwatch watch ka video kidogo kidogo. Hey. Aya. Sasa acha kwanza ni watch aka ka video. Ka movie akikuja tu ni kuwatch sasa at least nimeshamnunulia ka gift. Birthday yake sasa ni kuienjoy. Eh. Yeah. Hodi. Eh, kwa nani anakuja haraka aje? Yes. Sasa nakaa meja kwanza. Ah, jamaa kwa sasa. Hodi. Acha nikuje. Aye. Sweetheart. Yes. Anyway, welcome. Thank you. How are you? I'm very fine. I'm also very fine, thank you. Karibu. Asante. Ah, yeah. Have your way. They say have your way. Thank you. Yes. I missed you. I missed you too. Yeah. Ambie wezi niweka hata status. Ah, kwanza ni unajua zaidi nisha kuweka. Nilikuwa nimesahau kidogo. Unajua jana sanyu mambo hii ya quarantine inatupeleka kwanza iko imetuchanganya sana. Alafu hata wezi niambia birthday. Ah, leo jana nilikuimbia kale kaimbo hapo nikakwambia happy birthday Rembo. Happy birthday sweetheart. Wow. Ah, unajua mimi nakwambia ni mtu wa kuchangamka. Alafu babe umenibaia nini? Ah, gift. Birthday gift nimekubaia ile kai. Oh, umenibaia nini? Ah, baadaye acha nikuletee gift yako. Unajua mwanaume ni kujipanga. Babe nilete nione. Ah, tisi ngojea gift ndio? Yes. Yeah. Sawa. Aiyaya, sweetheart. Yeah? Yes, uko poa? Eh, niko poa. Uko fiti kabisa? Niko sawa kabisa. Uko chonjo kabisa? Niko chonjo kabisa. Uko sure uko sawa? Niko sawa kabisa. Okay, sawa. Kama uko sawa? Eh. Mimi niko sawa. Simama. Gift yako nimekiweka mahali kwa meza sasa. Nataka sasa ufungue macho. Aha. Uangalie mbele yako. Aha. Yes, ufungue macho sasa ujione. Wow! Gift. Aki, thank you very much. Welcome, sweetheart. Hi, yes. Aki, babe. Nini umenibaya? Umenibaya nini? Aki, I know you're surprising me. Ah, iyo nakwambia niko nana, iyo. Ah, iyo, wewe sasa uko protected. Babe, can I open here? Ah, unajua uko prevented, so you can open it. Kai, ebu nione umenibaya nini. Ah, mimi nakwambia nimekubaya. Najiona ni surprise because you love me. Sana, si ati kukulove peke yake, mapenzi tele. What is this? Kisha unajua nimekununulia vitu zenye zinahusiana na corona ujisanitize sanitize. Yaani? Mwanamke mrembo kama mimi? Ah, unajua? Like unaweza ni that. What are these? Sasa nini yema ni tissue yenye? Aje uta
ati mask. Sasa hizi ni nini? Sasa hizi you can't even buy for me a pizza. Ati pizza. Yani hata uwezi ni buy a birthday cake. Sasa hizi nimeangalia mtu pia na usiana na corona. Nini hizi? Easy nini hizi mwani buy? Sasa nimekununulia vitu za kukinga corona. Mwanamume kama wewe unanibuy vitu kama hizi. Lakini sasa hizi nizi ndio. Sasa hizi una celebrate. Unajua sasa hizi vitu vya corona demand wewe sasa hivi unajua afu naongea hivyo. Demand wapi? Demand inafanyia nini? Wewe uko cheka corona, unajua shida ya corona wewe afu naongea hivyo. Ai, mimi nataka birthday cake. Hata nimekununulia paka tisho. Ukishafanya nini? Ukishaoga unajisanitize tu polepole. Hata kama mask una kwanza unatupa mask, hata yani ungetupa kitu kingine lakini usitupe mask. Hebu kwanza kama mask. Yaani wewe zini buy a birthday cake. Wewe hata niletea. Ati birthday cake. Sasa hizi ni birthday cake. Tunaangalia kitu ya kuna demand. Sasa ningekuwa. Yaani mimi ni my makeup na hata wewe zia food kuniletea anything that was me. Kwani wewe unaona sasa hizi hazikuwa? Mimi unaniletea tissue. Yaani mimi na tissue. Kwani uko unataka nini? Mimi na deto. Uko unataka nini? Unajua sasa hivi niangalie vitu zako. Sio hata mambo ni kuelewana. Sasa hivi unajua hizi ziko ziko. Tunaelewana wapi hapa? And you can buy for me a pizza? Pizza? Kwani unajua hiyo kibarua unafanya hapa inaweza tutaweza kununua pizza. Nataka birthday cake. Or let's tunaachana. Mimi sitaki kujua. Sisi tunaachana. Ni kwani mkuu ni hata wezi furahi wezi furahi na hivi. Nini? Shika vitu zako saki, shika zote saki. Kai. Staki. So kwa hiyo umeamua ku oh sawa ndaki kukaa. Ah mimi kama mimi na kana mwanaume mwenye ananibaya ati tissue. Tissue kwanza yenye imetumiwa. Ah kwa nini alikuwa nimetumia tu jana hata ijapa sana. Ah staki. Mimi nataka pizza. Pizza kwani nakuambia mimi nitatoa wapi pizza pizza? Kwani hata wewe usiniletee sasa. Maanza kunikazisha. Unaletea pizza kwani ninakutolea wapi pizza? Kwani mimi to celebrate aje na hizi vitu zenye umeniletea? I want something that I can celebrate. Mimi hata nikuwa fikiri uta appreciate hizi kidogo mimi niko nazo. Hizi. Kwani hizi ndato? Unasema uoge kwanza. Unajua kuna ndani yangu. Kwani mimi nimetoka kwetu nikuwa mchafu. Unasikia kana nanuka? Nanuka? Wewe unaangalia mambo ya kunuka ama unaangalia mambo ya quarantine sasa hivi? Wewe unataka kwenda quarantine? Quarantine ndo nini hapa? Mimi sitaki kujua. Mimi nataka birthday cake, nataka pizza, everything that I will celebrate with. Hizi vitu za ati date sijui nini. Kwani Oh, wewe unaonekana hizi vitu uko nazo, ndio? Wewe unaonekana hizi vitu uko nazo ati sasa uwezi kuanjeka COVID, ndio? Mimi naletewa deto, naletewa tissue. Mimi nangangana nafanya kazi na kuletea kitu kama tissue ya kuku. Ukianza mikono na kuguza. Pizza, birthday cake and everything that I will celebrate, drinks zote. Kama utakileta hivi. Hata mzini baya, hata mzinga. Kama zani hizo vitu zinazuia hii sahi. Sahi tuko na mambo ya COVID. Unataka nini nyingine? Kwa hivyo kama kuna COVID-19, mimi nifanye nini? Sini wewe sasa ukinunua kitu kama hiyo nakubali. Naelewa nini hapa? Mimi najua leo ni birthday yangu na nafaa ku celebrate na nimekuja kwa boyfriend wangu. Anipe gift zenye ameleta. Ati anishishu. Ukwata. Kwa nini mwanaume mzima kama wewe? Hizi ndio nimepata. Hizi hata hizi ni expensive sahi. Unajua sahi ni watu wangapi wanataka kupata? Unajua watu wangapi wanalia wapewe hata deto peke yake wanaomba wapewe na hata hawezi pata. Na wewe ukipata deto kwanza unalinga wewe. Unajua hizi pesa ngapi hiyo hizo tatizo zote niko nimenunua hapo naongea hivyo. Kama utaki basi vitu hata kuna time nimetushinda wewe basi. Let's do this. Acha mambo ya mimi na wewe ishi hapo. If this is all you can, acha mimi na wewe ishi hapo. Mimi sikutaki tena na mimi si wako tena. Sasa unanikataa kwa sababu nimekuletea vitu za kujibu wewe corona. Sasa hizi ni nini? Si ni mambo. Mimi sikutaki na sikutaki. Ah basi aidha kama unataka mimi ni kwa wako uende uniletee vitu za ku celebrate birthday tunaendelea ni sawa. Kama unaleta hizi mimi mimi basi hata imeisha. Hapana. Hizi vitu zangu nitapelekea mtu mwingine. No. Hizi vitu zangu acha nitapelekea mtu mwingine. Peleka mimi sikutaki. Nitatafutia mtu mwingine. Sikutaki. Kayanga kubwa wewe. Naenda. Mimi wazi niletea. Kwani unafikia ni watu wangapi wanataka COVID sasa hii? Wazi ni watu wangapi wanahitaji hata vitu za kuzungumza. Peleka huko kaa nazo. Ai wewe usiniongeleshe hivyo. Acha mimi nipelekee. Nitatafuta demu nyingine wewe aenda kabisa. Hata peana. Hata budget yangu ilikuwa imeisha. Peana. Hata budget yangu ilikuwa imeisha. Aenda kabisa wewe. Mtu ana shida hapa akilingalinga. Anafikia kwani anafikia hizi vitu nilikuwa nimeokota. Nilikuwa nimenunua bado. Ai mimi wazi niitishia maisha. Ati mimi mtu ananiletea. Sasa what are those? Ai. Mimi sasa hii hata acha sasa nijipange nitafute kademu kingine. Hai huku kumeharibika kwani yule demu ananibeba aje hata yeye. Hai aende. Nimekuja maji nimeachwa. Hata mlango umesimama. Umemaliza mlango na hata hii kwa kazi yangu. Wewe ungeniachia tu kazi yangu mimi. Wewe kwanza ulindanganya, umetuma wademo niache.
Siwa uliani. Nimempelekea vitu za sanitizer amekataa sasa angalia unamaliza mlango. Hii mlango hata nilikuwa nimebakia wapi nimalize. Hii mlango nimemaliza. Mshahara nimekata. Sasa unakata mshahara ya nini sasa? Hapa nimekata mshahara. Sasa tuwekelea mlango hapa na ndio tu kazi umefanya. Sasa mimi nimeacha na niwoli niambia tununulie vitu za kaji. Si ndio? Baba sio. Mimi ni anje. Sasa hapa nimekata 200. 200 na ulikuwa kila tu kwa mlango hapa juu. Ah, baba. Hapa kuma mabaliza hii mbao mimi nimeweka. Sasa unanilipa ngapi sasa? Sasa hapa nakulipa 100. Ati 100? Hiyo kazi yote nimefanya 100. Nakupa 100. Baba.